نعيم أحلى سنين Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika An-Nashid ukiletewa nami Abdulrazak Ingutia. Natumai juma yako imekuwa njema na alhamdulillah tena tumefikia msimu wa mvua. Natumai hata kama mvua imeanza kunyesha leo hii na siku zingine hujapata kunyeshewa na uko nyumbani na uko buheri wa afya. Alhamdulillah tumepata fursa ya kukumbushana mema na kukatazana maovu. Kwa hivyo basi waweza kutuuliza maswali katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @annashidy254 nami nafahamika kama @officialrazaki kwenye Facebook, Twitter na Gramu. Mwenzangu ukhti Fatma kidogo ampata dharura, kwa hivyo hatakuwa nasi leo hii, lakini inshallah atakuwa nasi wiki ijayo. Hivyo basi madetu ya leo ni undugu ama madetu ya leo ni kuvunja kizazi na madhara yake, na inshallah ninao mashekhi wawili ambao tutakuwa tunajadiliana nao mada hii. Kumbuka maswali yako unaweza kutuwasilishia na tutakuwa tunayajibu kutokana na shekhi. Na pia katika kipindi chetu cha leo tumekuandalia makala speciali ambayo imetengenezwa na binti Nazlin bint Iman ambayo itakuja baadaye. Kwa hivyo usiende mbali, makinika nasi kuanzia tamati mpaka mwisho. Shekhi, salamu alaykum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi chetu cha Nashid. Siku nyingi sana hatuja kuona. Ahlan wa sahlan wa marhaban. Tayyiban. Alhamdulillah. Alhamdulillah Allah ametuwezesha pia kando na kuona siku zile nyingi sana ambazo hatuja kutana, tumepata tena fursa ya kukutana Sheikh. Alhamdulillah. Naam Sheikh, kwa manufaa ya mtazamaji ambaye hakufahamu, ningependa ujitambulishe kwa jina lako na pia sehemu ambayo wewe ni imam ama kazi chochote ambacho unakifanya Sheikh. Oh, kwa majina naitwa Sheikh Eid Yusuf Jaruf. Ni imamu wa msikiti wa Munawwar Mihango pande ya Utawala. Naam Sheikh. Karibu sana katika kipindi. Sheikh, salamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana katika kipindi Sheikh. Shukrani. Sasa kwa manufaa ya mtazamaji, ningependa utufahamishe jina lako na sehemu ambayo unafanya kazi ama kile ambacho unakifanya biidhnillah ta'ala. Naam. Kwa majina naitwa Idris Muhammad Ali na niko pamoja na Sheikh Eid katika Masjid Munawwar. Mashaallah. Kule Mihango Utawala. Naam mtazamaji, jinsi nilivyokuwa nakwambia, mada yetu ya leo ni madhara ya kukata kizazi. Kwa hivyo tutaanza na swali la kwanza ambalo tutawabagia mashekh. Sheikh, lakini kabla hatujaanza, ulinitajia hapo awali kuwa kuna aya ambazo zinapelekana vyema na hii mada na pia kuna hadith ambazo pia zinapelekana vyema na hii mada yetu ya leo. Ningependa Sheikh tafadhali tuanzishie na hizo hadith na hizo aya pia inshallah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allaha la yastahyi an يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Sadaqallahu al-azim. Shukran sana Sheikh kwa kiraa ambacho umetupatia. Ningependa tuarifu ni sura gani, kuanzia aya gani mpaka gani, na pia tafsiri yake biidhnillahi ta'ala, ili tuweze sote kunufaika. Naam, hiyo ni katika surat al-Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala akijaribu kukemea ambao kwamba alladhina yanquduna ahda Allah, ambao kwamba wanavunja ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao kwamba wanakata yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyounganisha.
na miongoni mwa hayo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameunganisha ni hii mada ambayo tuko nayo ya kizazi. Naam. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemalizia aya akisema ulaika humul khasirun. Hawa bila shaka wao ni wenye hasara kubwa ambao kwamba wanakata yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyafungamanisha. Naam, Sheikh weza kufanua zaidi. Oh, khairan inshallah. Barakallahu fik. Mizungumza aya ya 26 na 27 ya surah Al-Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika Mwenyezi Mungu haoni haya kuwapatia mfano wa mbu. Wama fauka hana juu ya mbu. Hapo kuna ya ziada. Mbele yake Mwenyezi Mungu akatahadharisha kuhusu masala ya kizazi. Kwa ufupi, kizazi ni umbe na familia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza na Uislamu umetukuza. Na tuangalie asili. Kizazi kutokana na mama. Na mwanamke alivyoumbwa ameumbwa kwa umbile tukufu kwa sababu amesema amebeba sehemu ya kizazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika suratu Nisa mwanzo wake, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Na muogope Mungu, Mwenyezi Mungu asema enyi watu muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameumba kwa nafsi moja. Lumbu Adam, kisha kutokana na Adam akaumbwa Hawa. Kisha baada Adam na Hawa kuumbwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaelezea kwamba aliwajalia baina Adam na Hawa warudisha duniani akawaruzuku watoto wengi rijalan kathira wanaume wengi wanisa. Kwa hivyo sisi ni watoto wa kizazi cha Adam. Kisha Mwenyezi Mungu akasema yatasaalun, watu waulizana kuhusu mafil arham iliyoko katika kizazi. Sasa aliyoko nani anabeba kizazi? Mama ndio kizazi. Sasa kizazi kwa sababu ni rahim na mwanamke amebeba kizazi, ndio utamwona mwanamke machozi yake yako karibu. Akikosewa pale mama utamwona machozi. Mtoto wake akisikia ametokewa na jambo utamwona mama machozi yake yako karibu. Maumbile alivyoumba Mwenyezi Mungu. Alafu katika hiyo kizazi Mwenyezi Mungu amemwambia mwanamke awe na ada ya mwezi. Ndio utaona kile inapofika mwezi anapata ile siku zake za hedhi. Ikimalizika zile siku, ikipita zile siku zaidi ya siku 10 huitwa istihadha, kwa anapata sasa ni damu ya maradhi na mengine kwa sababu kuna shida katika kizazi chake. Kwa ajili hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuza familia kwa kutaja kizazi. Family zetu zimetukuzwa na kizazi. Kwa hivyo inamaanishwa mama yake alimzaa mamangu na mama yake mzaa babangu, hao wote ni vizazi. Na pia wale sisi tutakuja kuzaa na wake zetu, hao pia watakuwa ni vizazi. Kwa hivyo tutakuwa vizazi na vizazi zikiendelea. Katika Qur'an aya ni nyingi. Ya mwanzo amesoma hiyo, ya pili ningependa Ustadh Idris atusome fahala saitu insha. Tafadhali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. صدق الله العظيم. أحسنت بارك الله فيك. إن Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, naje ukiona watu wale ambao wamemuasi Mwenyezi Mungu, kisha baada ya kumuasi Mwenyezi Mungu intawalaitum, pale alipokuwa amepewa utawala usimamizi. Naam. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema amtufsidu, kufanywa haribifu, yani corruption ya hali ya juu ni mtu kukata kizazi. Hiyo ndio madhambi kubwa sana. Mtu hata si nchi yetu tungekuwa tukipigania ufisadi kwa watu waliokata uzazi. Tukiweza kushikanisha hiyo hakuna shida tungepata katika nchi yetu, kungekuwa hakuna ufisadi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema basi hawa watu wenye kukata uzazi amewalaani. Kwa hivyo mara nyingine inaweza kuja mtu ataka kumwombea, ataka umtilie dua, na dua hazitokwenda kwa sababu huyo mtu amevunja kizazi. Azungumzi na mamake, azungumzi na babake, azungumzi na ami yake, azungumzi na ndugu yake, mambo yake yameharibikia. Tutashindwa nini? Ni tutamfanyia dua gani? Mbona mambo yamebadiliki? Kumbe matatizo makubwa yeye alikata
uzao ikata kile kizazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema basi laana Mwenyezi Mungu iwe juu yao, na kisha baada yake akawafanya ni mabubu na kisha akawafanya ni vipofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ni wale masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia huwa abudullah wala tushriku bihi shay'an falyatafadhal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا والجار ذي القربى والجار واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. أحسنت jazakallah khair. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wa'budullah, amabudu Mwenyezi Mungu na usimshirikishe. Na usimshirikishe na kitu chochote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu apenda kuabudiwa. Na kumbe katika family pia ni ibada. Kuunganisha kizazi ni ibada. Wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Na kwa wazazi wawili watende wema. Baba na mama kwa maisha yako wana sehemu kubwa ya wewe kufanya ibada. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza, alimrudisha sahaba aliyotoka Yemen kuja kumpa nguvu yeye. Akaambia wewe uko na wazazi wawili? Akasema naam. Akaambia rudi nyumbani, fafihi mafajahid, rudi nyumbani kwa hao wazazi wawili, fanya jihadi kwao, yani fanya bidii kwa hao. Akamrugesha nyumbani, kwa sababu kumbe wazazi ni sababu ya kuingia peponi. Alwalid, baba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alwalidu auswatu abwabil janna. Babako ni nusu ya mlango wako wa peponi. Yaani inamaanisha babako ndo anaofungua pepo yako. Kisha kina mama akasema aljannatu tahta aqdamil ummahat. Na pepo iko chini ya nyayo za kina mama. Kwa hivyo inamaanisha mamako ni pepo yako. Baba na uzito wake, mama na uzito wake. Kisha Qur'ani ikatuambia waswahibukuma fid dunya maarufa, best friend yako katika dunia ni maarufu, wazazi wawili. Mbele kataja wa bidhil qurba, bidhil qurba ni al-aqarib, dadake babako, dadake mamako, kakako na ndugu zako, al-aqarib ndio familia sasa, ndio kizazi sasa. Sura Rahim inaingia hapo. Ndugu yake babako ni babako, ame brother ya babako ni babako, brother ya mamako ni halu, ni mjombako. Sasa ndio tofauti. Mamake, mamako mdogo, mamako mkubwa huitwa hala. Ndio Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akatuambia al-halatu fi manzilati al-ummi. Yaani mamako mdogo au mamako mkubwa yuko katika sehemu ya mama. Yaani yeye ni kama mamako, hana tofauti. Itakuwa raha vipi Abdurrazzaq, brother Abdurrazzaq, wewe umemtembelea mjombako, umemtembelea shangazi yako, ataona raha aje, atasema kana mtoto wetu amekuja. Mtoto brother huyu, mtoto brother bwana, mtoto ana sura zake hizo. Sasa ndio utaziroesha zile roho zao. Atafurahi vipi wale wazazi kuona umefanya? Hii ni amri Mwenyezi Mungu, asema zile family zishikane. Na hapa tutakana tuchukue somo, family zafaa zishikane kabla ya kusaidiwa na jamii. Family zafaa zishikane kabla ya kusaidiwa na jamii. Na lao family zitashikana, hakuna nyumba itapatikana ya yatima kusaidiwa. Na hakuna chokora atapatikana. Kwa sababu nikifa mimi, watoto wangu, ndugu yangu ndo watachukua, au dada yangu. Ukifa wewe, kaka zako, dada zako watawachukua, watawasimamia, kwa sababu ni watoto wao wale. Kwa hivyo watawasomesha, watapata kila kitu. Sasa wapi itapatikana shida? Kwa hivyo ikiwa hakuna katika kaka kuna ami, kusikana katika ami kuna mjomba, kutokana mjomba kuna shangazi. Kwa hivyo family ni pana, na lao yaweza kushikana familia, tutakwenda mbele sana kidini na kijamii. Kiuchumi wa nchi yetu tutaenda mbele sana zaidi. Mwenyezi Mungu baada yake akataja wa bithil qurba wal yatama wal masakin, akataja mayatima na akataja maskini pia. Kisha mbele akataja aya za kuelezea group tatu za haki za jirani. Akataja waljari dhil qurba, waljari dhil janbi, kisha wasahibu bil janbi, waljari dhil janbi.
alitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kuna jirani yako, karibu yako, na jirani zimeenda mara tatu, ni jirani na ni familia yako, akaribu. Kwa hivyo una haki zaidi kwake. Naam. Ni jirani yako, ni familia yako, na ni Muislamu. Kwa hivyo una haki ngapi? Tatu. Alafu kuna jirani ni jirani yako na ni Muislamu, ana haki mbili, ana haki ya dini na ana haki ya jirani. Alafu kuna jirani yako si Muislamu, ana haki moja, ana haki ya jirani. Naam. Ni jirani yako na ana haki yako kwamba wewe ni jirani yake, ana haki ya kwamba yeye ni jirani hata kama si Muislamu. Naam. Na hizi ni haki ambazo kwamba tunatakana tuziangalie katika wale tunaishi nao. Mm-hmm. Si kwamba leo umekuja kwenye ploti umebeba matunda, watoto wa jirani yako wanakuangalia, unaambia aende kwa babake, la wewe una sehemu ya kuwachangia pale, dini imeamrisha. Mm-hmm. Naweza kwa sababu pia wewe kuingia peponi, na ni fadhila na ni darasa nyingine katika masala. Mm-hmm. Katika masala haya. Naam. Rahim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza, amezungumzia katika aya, aya nyingi. Ndio tuangalie hadithi. Asema ameifungamanisha arshi na yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika hadithi imepokewa na Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, anatuambia asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ar-rahimu mu'allaqatun bil arshi. Hii rehma, hii kushinganisha kizazi, imefungamanishwa na arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia uzito wake. Naam. Swala ijifungamanishwa na arshi. Lakini kuunganisha kizazi imefungamanishwa na arshi ilivyokuwa nzito. Takulu, inasema Mwenyezi Mungu, yani arshi yenyewe inasema man wasalani wasalahu Allah, atakayeunganisha mimi yani kizazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuunganisha. Wa man kata'ani, na atakayenikata mimi kizazi, kata'ahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumkata. Naam. Sheikh, afwan kukatiza kabla hujaendelea. Kunazo aya kama hizo ambazo amezisoma Sheikh Idris, na pia kuna hadith zingine ambazo biithnillah utatuongezea katika muda ambao tunaendelea na kipindi chetu leo, lakini ningependa tuzungumzie sababu za watu kuvunja kizazi, na sababu ambazo zinakatazwa na sababu ambazo kama zipo ambazo zinakubalika katika Uislamu. Ningependa tafadhali Sheikh Idris tuanzishie katika hilo. Naam. Sababu za kukata kizazi mara nyingi ni sababu nyingi. Lakini mara nyingi inakuwa si sababu za msingi. Na zinasababishwa kutofuata dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusisitiza sana kushikana. Sasa kitu cha kwanza kukosa kushikana, kitu cha pili ni hasad. Mara nyingi hasad pia inachangia watu kukata na kizazi. Mfano mimi na wewe ni mandugu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ugawanyaji wa riziki, kila mmoja amemkadiria riziki yake. Wewe akakufanya kidogo una zaidi yangu kiupande wa riziki. Sasa nikiwa na hiqdi ile chuki na hasad, niseme huyu ni ndugu yangu, tumekulia pamoja katika shida. Tulikuwa tukilala njaa pamoja, lakini mimi leo bado niko chini na yeye bado huyu Allah amemjalia yuko juu. Sasa unakuta ile hasad inaanza kukuweka bughdhi, ambayo chuki ambayo kwamba si ya maana. Kesho utanisalimia, nitakujibu, lakini hakutakuwa na maongelezi ya ziada. Zaidi ilikuwa nikikutembelea, sasa itakuwa napunguza kukutembelea, maana kila nikikuona nasikia uchungu. Naam. Ukumbuke kizazi chaanza kupotea namna hiyo. Hiyo ni upande wa yule ambaye kwamba yuko chini, na yule ambaye kwamba yuko juu vile vile. Allah Subhanahu wa Ta'ala akishafungulia maisha, mara nyingi wana binadamu wanajisahau kwamba huyu ni ndugu yangu, hii ni familia yangu, tumetoka na mbali. Ndio pale inafika wakati labda ndugu yako, mjomba wako, shangazi yako akibisha ama akikupigia simu, wajua wazi mimi nataka kuomba. Umeona? Sasa unaona simu lakini unaziacha kwa sababu unajulikana wazi mimi nataka kuomba. Kwa hiyo miongoni mwa hizo sababu ni hasad na kutoridhika na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Lakini kama ni kutosheka, qinaa ikipatikana, pia inasababisha sababu moja kizazi kuendelea kushikana. Kwa hiyo kwanza naona sababu kubwa inakuwa ni hizi hasad na hiqd, chuki ambazo kwamba zinasababishwa na shetani. Na kwa sababu shetani anajua hawa lau watashikana, familia ikishikana, basi hata yeye inakuwa ngumu kuingiza nini zake. Kwa hiyo shetani anapitisha upenyo wake kupitia ile hasad kwa ndugu huyo, kwa mama yako, hata wengine wanachukia paka wazazi wao. Ndio unasikia mtu amemuua mama yake kwa sababu ya mali. Na najua inaitaka hii mali. Ukumbuke kizazi cha katika namna hiyo. Na kando na hayo ambayo umeyataja, kuna watu ambao wamejaliwa mitihani mikubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuchukue mfano wa
watu ambao wamesilimu. Na nitachukua mifano kwanza ya mitume wawili wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kwanza akiwa Nabii Ibrahim alayhi salam, ambaye babake alikuwa anaabudu sanamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimkataza Nabii Ibrahim alayhi salam kumwombea babake baada ya babake kukufa. Kisha naye mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na mjomba wake, sijui kama ni ami yake ama ni mjomba, ami yake sio, Abu Lahab, ambaye alikuwa anamfanyia vitimbi kila mara na kumuudhi mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ukiangalia katika ulimwengu wetu sasa hivi, kuna watoto ambao wamejaliwa wazazi ambao labda baba anamdhulumu mama, na yule mtoto ameona kwa miaka baba amekuwa akimdhulumu mama, ama katika njia nyingine tofauti ikawa ni mama ndiye amemdhulumu baba. Na pia kuna watoto ambao wameweza kusilimu, na baada ya kusilimu familia yao ikawatelekeza na wakaambiwa usirudi hapa mpaka wewe urejee katika dini yetu, na kama hutafanya hivyo basi usiwairudi huku. Sasa mitihani kama hii katika kusilimu, katika dhulma baina ya wazazi, mtu anafaa kufanya vipi? Naam, hiyo ni jambo ambalo kwamba hata kwa mitume imetokea kama ulivyosema. Naam. Lakini wazazi ni wazazi na kizazi ni kizazi. Pamoja na kuwa watu wanalazimishwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia anasema, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'ahuma. Kuna mipaka. Naam. Haimaanishi huyu ni mama yangu, ni baba yangu. Na lakini Allah subhanahu wa ta'ala amenipa mimi hidayah. Nimejua haki iko wapi. Lakini kwa huyu ni mama yangu, wacha nirudi huku huku. Hapo hakuna. Na lau hata mzazi akakupatia laana kwamba mimi mwanangu siko radhi na wewe na nimekupa laana kwa sababu umesilimu, laana ile haiwezi kufika. Kwa sababu hakuna atakayeweza kukulaani kwa kuona njia ya sawa. Na ndio maana hata kwa Nabii Allah Adam, Nabii Allah Nuh alayhi salam, ilitokea mtoto wake mwenyewe, na Allah subhanahu wa ta'ala akamabani innahu laysa min ahlik. Huyo si katika watu wako. Na yeye alikuwa ameanza kulalamika akasema, ya rab innahu min ahli. Huyu ni katika watu wangu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaweka funzo kwake na kwetu sote sisi Waislamu kwamba ikiwa mtoto wako mwenyewe wa kumzaa hafati maadili ya Kiislamu na amekeuka Uislamu, basi usimuhesabu kabisa kama ni mtoto wako. Kwa hiyo hapo hatuwezi ita ni ukataji kizazi, lakini ni ukataji kizazi kupitia Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ameuidhinisha, kwa sababu sio Muislamu. Naam. Naam, Sheikh, ningependa tuendelee katika hizi aya ambazo ulikuwa unazitaja na pia hadith ambazo unazitaja pia inshallah. Mzuri katika sababu. Naam. Ufahamu sababu zingine kama alivyosema. Ndio yetu ni kwamba ni sababu hazina msingi. Kwa mfano, ikiwa wewe babako alikosana na ami yako, pia wewe unakuja kukosana na ami yako. Kwa sababu wao walikosana. Unakwambia usiwaenda huko, ukienda huko wewe si mtoto wangu. Unarithi hali kama hiyo. Na ni vitu haufai, sisi hatufai kufanya. Hiyo ilikuwa wao ni mandugu watakana waelewane. Mama yako alikosana na dada yake. Sasa wewe usiingilie vita zao, ni mtu na dada yake sio. Lakini wewe katika upande wa mama mpe heshima yake yule. Kama mama yako, kama dada yako. Na masala ya manabii, kuna mambo katika manabii ni haswa, si umum. Ni wao tu haipiti pale. Lakini pamoja na hiyo utaona Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alikana ami yake vizuri. Ami yake Abu Talib akawa Muislamu. Lakini Mtume amepata malezi kupitia mikono ya Abu Talib. Amekaa na ami yake huyo Abu Lahab. Na Abu Lahab ndo wa mwanzo alikuwa mzungumza akimzunguka. Na alikuwa ni mwenye nuru, alikuwa na nuru sana. Alikuwa na ng'ara sura, alikuwa meupe. Na ndo aliyomzunguka Mtume swalla Allahu alayhi wasallam, Mtume akisimama katika Jabal Safa, akiambia Waislamu jamaa mushrikini wale, Mungu ni mmoja, nikiwaelezea katika hii jabali itatoka ngamia, mtakubali ndani ya ngamia? Jamali akasema ndio. Na nikiwaambia nyuma kuna maadui, mtaniamini? Akasema ndio. Yule Abu Lahab akamwambia, wewe bihadha tajma'ana, kwa hili ndio unatujumuisha? Ndio akamwambia tabban lak. Yaani angamie mikono yako. Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha suratu Al-Masad ambayo kwamba imeangamia ya huyo Abu Lahab. Kwa makasa pia ni kizazi chake. Ya Abu Lahab alikuwa na kizazi chake. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Haitomfaa yeye mali yake na watoto wake. Kasab ni watoto. Na kasab ifahamike, mimi na wewe ni matunda ya wazazi wetu.
Kwa hivyo wazazi wetu mali nao mimi na watoto wangu ni ya baba yangu na mama yangu. Sahaba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna li aban wa ahli, mimi na baba yangu na familia yangu, wa mali wahtajja na abi mali, na baba yangu anahitajia mali yangu, nifanyaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akambia, anta wa maluk, wewe na mali yako li abi, ni ya babako. Kisha akamwambia mbele yake, fakulu atyaba ma kasabtum, kuleni vizuri ya zile vitu umechuma, yani watoto. Kwa hivyo pia tufahamu hii uzito wa uzazi. Hadithi ziko nyingi. Hadithi ya hatari tutaanza nao ni hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, la yadkhulu aljannata, ni Abi Huraira, rawahu al-Bukhari, la yadkhulu aljannata qati'u rahim. Kwenye hadithi inasema qati'u, mwisho kama man qati'u rahim, aliyekata kizazi. Kwa hivyo kuingia hata peponi, heaven, pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu aliyekata uzazi inaweza kwa sababu yake kosa kuingia peponi. Hiyo tu kukata uzazi ni jambo zito, jambo kubwa, inaweza mkosesha mtu kupata nafasi ya kuingia peponi. Ningependa kwanza tuchukue mapumziko machache, kisha tukirejea nina maswali kadhaa ambayo biithnillahi ta'ala tutaweza kuyajibu. Na pia mtazamaji pale nyumbani ameweza kututumia, kuna watazamaji ambao wametutumia katika ukurasa wetu wa Facebook jumbe kukuuliza maswali, na inshallah nitazisoma baada ya mapumziko machache. Basi mpendwa mtazamaji, tutarejea katika awamu ya pili ya An-Nashid, tukiendelea na majadiliano yetu kuhusiana na mada hii ambayo ni madhara ya kukata kizazi. Biithnillahi ta'ala tuchukue fursa ya kusikiza ama na kutazama makala speciali ambayo ameandaliwa na Nazlin bint Iman kuhusiana na mwezi wa Safar. Usiende mbali. Mwezi wa Safar ni mwezi wa pili katika kalenda ya Kiislamu. Neno Safar kwa Kiarabu linamaanisha tupu, kuondoka au utupu. Inayolingana na Waislamu kutoka makwao na kutafuta vyakula. Mwezi wa Safar pia inamaanisha kuzomea, kupiga tozu au firimbi, kutokana na wakati wa upepo wa mwaka. Miezi mingi katika kalenda ya Kiislamu zimepewa jina la misimu. Walakin kwa kuwa kalenda ya Kiislamu ni mwandamo, miezi hubadilika kama siku 11 kila mwaka. Ikimaanisha kuwa nyakati za msimu sio lazima zilingane na jina la mwezi. Kwa mfano, Rabiul Awwal inamaanisha chemchemi ya kwanza. Mwezi wa Safar huwa una siku 29 au 30 kulingana na kuonekana kwa mwezi. Watu wengi walidhani Rabiul Awwal ni hijra ya Mtume, kwa kuwa hapo ndipo yeye na Abu Bakar radhiallahu anhu waliondoka kwenye pengo la Thawr na kuanza safari yao ya kwenda Madina. Waliwasili tarehe 12 Rabiul Awwal, lakini waliacha manyumba zao huko Maka wakati wa mwezi wa Safar. Mnamo tarehe 27 mwezi wa Safar, kundi la Makureshi lilisimama nje ya nyumba ya Mtume usiku kucha, likikusudia kumuua ili kumzuia asitoke Maka na kuzuia kueneza kwa Uislamu na ujumbe wa Allah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwambia binamu yake Ali radhiallahu alale kitandani mwake na kujifunika kwa nguo, akimhakikishia Ali radhiallahu anhu kwamba hatauawa. Kwa bahati nzuri, hakuna yeyote aliyemwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitoka. Alikwenda nyumbani mwa Abu Bakar radhiallahu anhu na waliondoka haraka kabla ya jua ya alfajiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijua Makureshi wangewatarajia wachukue barabara ya kuelekea Madina kutoka kaskazini mwa Maka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamua kutembea kuelekea kusini badala ya Yemen na kujificha katika pengo la Thawr kwa siku 3 wakati wa Kureshi waliwatafuta. Nikiripotia An-Nashid, jina langu ni Nazlin binti Iman.